barabara, kwa sababu hata yeye yuko mahali hapa, na mambo yote ambayo yanahusu barabara ako nyuma yetu, na atahakikisha barabara zetu zitatengenezwa. Ni hayo machache, Mungu aweze kuwabariki. Asanteni sana. Pigieni wa mashukuru makofi. Ndio hiyo. Sasa niko na pia rafiki wangu pia hapa. Si mnajua wakati tulikuwa tunatafuta kura ya kiti ya by election, kuna rafiki tulikuwa tunatembea naye hapa sana. Anaitwa leader of majority, Mheshimiwa Kimani Ichungwa, kuja uongeleshe hawa watu. Wewe ndio hiyo. Aramosa kamulega. Mulega. Mimi nataka nichukue nafasi hii. Halo. Era mure bio dia dagari ogwa ni. Kana tikuwa. Ora ga ba. We, ni dia dagari ogwa ya. Kana tikuwa. Kana ba si dia dia wa kwa dagari ogwa ya. Ni dia dagari ogwa ya we. Até agora se viu na Arábia que é o que lhe é o tu anda lá que não te o que lhe era não vamos ter que ir até a Arábia de modo que maquilha morro a tu me cuja casa ia para barra sinio mole chagua mheshimiwa kawanjiko awafanyie kazi kweli si kweli nego kazi kweli hata tiene kwa hakindiki haha ni hata tiene kwa hachirchira haha. Na injinia mbogua PS witoa mara. Siyo ndio kazi tulichagulia mheshimiwa Kawanjiko. Sisi tumesema wote pamoja. Kazi ya maendeleo ya watu wa Kiambu ndio tutaweka mbele. Kweli si kweli? Tuwale na yuko kunegua? Yuko ya by election. Na mukeheka ajiko kura. Na 2022 mukapea Kawanjiko safari ingine. Sindio? 2027 naomba Mungu akifanya hii barabara mtampea safari ingine. Sindio? Sababu kiongozi huchaguliwa kwa vitendo. Kweli si kweli? Kawanjiko wakati tuliomba kura, tukawauliza kwa heshima, mpe Kawanjiko kura atufanyie kazi, sindio? Ile barabara zilikuwa zimekwama, baadhi ya hizo barabara ni hii ya Moshadha, hii ya kwenda mpaka Kadhanga, ile yake ya Gashie, Gasharage, si watu wa Kihara sasa wako na barabara? Na hiyo ndio kazi tuliwaahidi. Mukipea Kawanjiko kura tutawafanyia. Neguo. Nimekwenda tovie na bere. Tovie na bere. Tutakwenda hiyo guaya. Kawanjiko tutakwenda hiyo guaya. Ate Kawanjiko yo arelo atere. Nikiro na mure bia gitumwa ate anegene. Ate Kawanjiko atake tureria mundu memaru ate motika muthura. Mokwenda Kawanjiko tureria mundu memaru. Nimoku kwa Kawanjiko kwa Ruto wa amara. Aleta waziri wa barabara. Aleta waziri wa usalama. Leo tumefungua police station ya Kiamba huko Kihara police station. An ultra modern police station ambayo waziri Kindiki ametufungulia ili Kiamba constituency becomes a secure constituency. Watu wapangaji wa nyumba wajue wako na amani, wako na usalama, na pia waziri Davis Chirchir ako hapa. Si ametuzundulia hii barabara? Na waziri anatuambia vile Rais William Ruto alipanga, within another 4-5 months hii barabara, the 4-kilometer loop, itakuwa yote iko na tarmac. Mwekera karamide, mwekerete silipa. Ojio nikuwa wale mbudhula kerado. Kawanjiko aendelea siendelee? Aendelea siendelee? Aendelee? Na asiuziwe uoga? Unajua mimi hakuna mtu anaweza niuzia uoga. Hata huyu Kawanjiko nimemwambia asiuziwe na asinunue. Hata akipewa uoga ya bure akata. La mwisho. Inyue ni mwe. Hizi barabara zilikuwa zimekwama.
Wakati hizi barabara zimekwama, Rais William Ruto ameenda China akatutafutia pesa, na hapa mlima Kenya in our region today, out of the 40 billion, almost 43 billion shillings President William Ruto got from China, almost 17 billion shillings inakuja hapa kwetu mlima Kenya. Hapa Kiambu, hii barabara peke yake, a total of 90 kilometers will cost 3.3 billion ambayo inakuja hapa kama rais ametutafutia China. Rais aendelee kutafuta, asiendelee? Aendelee, asiendelee? Aendelee. Sasa hiyo ndio unaona inaweka wengine tumbo joto, sababu wamezoea mambo ya uongo. Wanataka kuuza narrative ati rais hafanyi barabara za Mount Kenya. Nimekuja leo Kiambu hapa nyumbani niwaambie Rais William Ruto anaunda barabara za Kiambu vile anaunda za Kenya ingine. Aendelee, asiendelee? Simesikia juzi mwingine anasema ati kuna watu wamezoea uongo, na yeye ndiye mwenye kusema ukweli. Wewe unasema ndio kusema ukweli. Under the mask of deceit and the mask of political conmanship, we want to tell you today we are focused on the job. The job the people of Kenya gave us to deliver on the projects that had stalled, and we shall deliver. Tuendelee ama tusiendelee? Ni mwogo tutikane na siyasa? Isiyo siya kore hamwe uwe mwekane heri? Na meda ajoi maje ireno kuyo na anie. Kanati huo? Na wale okonyi wa suru anyue, kanati huo? Mwere sinia kawaji kwa ikarete hana na kiota kokoro wa suru. Na nieta ugera haa mwosadha. Omozo, oleolaro, Syria, atenekutaria buge huwa ya niye mutongoria wa buge ya Kenya, na buge ya Kenya na gutire mo buge ukwenderio huwa ya na gutire mo buge kuhakuruta wira na mundu ta Davis Chirchira waziri wa bara kana Kithure Kindiki atenegetherwa agaturiria mundu romeo mwe maru gutire mundu romenyi na ore ungi na gutire mundu romeo guturiria maru theno tuturageria ngai uria ri iguru. Na hutoka kuhaya kura inyore nyoto kutureli ya maru. Na tikomo tureli ya maru, tomoe kerele para isirami, tomoe kerele vitima, mogie mae. Neuguwa duwa mosada? Kwa hivyo ni malizie hapo, na niwaambie musinunue uoga. Hii Kenya ni yetu sisi wa hapa mosada. Tumechanganyika wa Kenya wa kona zote, kweli si kweli? Hatuwezi anza kujibagua kwa misingi ya ukabila, sindio? Sisi wote tukae kwa amani, mambo ya siasa, wale wanataka siasa ya malumbano wangoje 2027, sindio? Waje waone kazi Kawanjiko na William Ruto watakuwa amefanya, wao na wao waende washikane na Kalonzo na Wajakoya, kama ni bangi wavute, kama ni kazi waende kwenye wanaenda. Nimekwenda kuigua mheshimiwa Harari, mheshimiwa Boroka Hagara atusalimie dakika moja, kisha atuitie waziri wetu wa barabara ili waziri atuambie barabara itajengwa na hii. Asante, karibu Kahangara. Tukumetha hata kukoithia. Adwa mwesha la mwri yega mutikeke idhiyogu. Asante sana. Nashukuru kupata nafasi hii kuungana na wabunge wenzangu na mawaziri wakati tunakuja kuzungumza maneno ya maendeleo ambayo inaendelea hapa kwetu Kiambu. Na mimi nataka niseme hivi, mojawapo wa yale ambayo tuliahidi wakati wa kutafuta kura ni kwamba infrastructure, mabarabara katika eneo letu yataweza kufanyika, na rais akatuahidi, na sasa ndio kazi inaendelea. Wakati tumeanza serikali kwa shida hapa na pale, ikawa kwamba barabara zingine zimekwama, lakini mimi nawaambia nikiwa mbunge wa Lari ambapo ni moja wapo ya sehemu ziko na shida kubwa ya barabara, saa hizi zile barabara mlikuwa mnasikia zinaitwa barabara za mahuma.
Kamau tayari zimeanza. Adamu cha mwana kana ni kwa kiru wa fara. Nimeko kena fara fara nwe kiliyo kwezi kule kataka. Tuika ina adhirikari kata tuwata kurutiru wa wira. Deda kugate mweshimu wa kawajiko. Mweka mwekula hali ya liyabele. Na mwkemu hali ya keri. Hemu udumo zote kakatiru wa hile kula kawajiko. Kawajiko ya to kula ni hato wa kia baka. Atikuwa. Noka hali ya mwudumwe. Kilitoa mwkulu kama nakio na dhudoshio. Todo mweshimu wa wanyu. Adhirikari ne na nena hota kusharia hito. Na nengeza hito la hito li hote kudhiena abele. Sawa sawa. So mweshimu wa kawajiko. Tunakupongeza. Na watu ya kia, kia mba na mshada. Mutina abele ya kujitere ya mweshimu wa neguwa kuwa. Na zote kakwende liyo kuwa kwa ishongu wa uga. Tomoru tinawira. Thank you muna wadwa mshada. Na agaia muradhi. Sasa nafikiri ni wakati mwema. Niite waziri wa barabara. Mheshimiwa Chilchil akuja atuambie vile barabara itaenda. Asante.